Nataka kutangaza hivi karibuni ya kwamba yeye amejiondoa kwa uchaguzi wa tarehe 26. Sijui ni sababu gani atatuambia, kwa sababu excuses hamalizi. Mimi nataka nimwambie, Wakenya wamechoka jameni. Wakenya wataka kusonga mbele. Wakenya wametumia pesa za kutosha. Jameni, kama utaki uchaguzi, kaa kando, uende nyumbani, wacha taifa iende mbele. Lakini hatuwezi turuhusu uendelee kila saa kuweka Kenya na Wakenya in suspense. Kama hutaki uchaguzi, basi jiondoe, uende, sisi tusonge mbele.